Kevin, hebu abeshea chakula. Aya, fungeni macho tuombe. Ja bless manzi, naomba ubless mukuru, ubless mzai. Afu tusafishie rada ya dhambi zetu juu manzi ziko tu chafu mbaya. Afu saja juu hapa hivi mbele yetu tuko na kiroma. Tuko na uji, tuko na nduma, tuko na githeri. Saja manzi, naomba tubadilishe tu maisha yetu juu maisha yetu ni ngumu kuliko githeri. Manzi tu bless na maganji, tubayadi TV. Tuache kusikianga news kwa soko. Afu hii corona manzi iko rada chafu. Manzi nika iko na lawama na sisi manzi saja tu cheza kiwewe manzi. Aweze kupata hiyo dawa. Afu saja unajua wewe godi manzi uko mtu wa maana mbaya. Manzi najua tu umenisikia utafanya tu kweli. Amina. Amen.